Bongo power. Mkoaje manzi? Hope mko fiti, mimi niko freshi. Nashukuru sana bana kwa subscribers wenye mna come through and leni kuleta hizo comments bana. Leo nimetoka job sai, nataka niwapeleke base. Kwa hivyo, change hiyo base ndio nipeleka na. Alafu kama kawaida, unajua lazima niwachanue niwaelezeni aje. Twendeni. Oya, watu wangu, tumewasili manzi. Mali hapa ndio base yenye miu piga zoezi kiasi kwa sababu unajua zoezi ni muhimu bana na hakuna haja tudanganyane manze. Kama uko Saudi Arabia unajua ya kwamba bila zoezi ni rahisi sana manze kupata kautambi kwa sababu ukweli wa mambo ni chakula huku manze kitu ya kwanza ni mchele manze. Na kitu ya pili ni kuku. So staple food huku mostly ni mchele na kuku na najua unajiuliza wenye miu miss kuku bana. Manze si ile kuku ya kienyeji ya mtaani. Ni ile kuku ya broiler bana. So zile kuku za kupiga sama. Ndiyo wasi wanabishi huku sana. So yani aka GMO. So GMO huku itabidi umezoea na kupata kitu origi in terms of kuku ya kienyeji. Sijui kani shai wala sioni. Natrai kukumbuka kani shai yona hata wacha kukula. Kuona kuku ya kienyeji. Inakani noma sana. But haina mambo. So waka ndiyo kajim kitu ka job. Tuko blessed bana kidogo tuko na kajim bana. So wacha tupate tu gain ma energy. To gain energy to burn calories. Jo. So ndiyo nimeamokoza nianze na hii mdogo. Jo lazima make sure body na ime warm up. So ini warm up kiasi. But tukiendelea na zoezi, unajua kitu wenye watu wajui ni huku Saudi Arabia, most of the time unapataga watu wengi wa hii mtaa ama wazazi. Manzeni watu wabigi. Na ukuja kuangalia, unaweza fikiria mseni huge ni mkubwa lakini ni mjamaana, ana power, ana energy. So like, mi mara mingi sana nikuja kwa hii gym, bana unapata nimepiga zoezi na Wasaudi. Na Wasaudi mjamaa na ukipiga zoezi anachoka kwa sababu anaona ujamaa yani immune system yake ni strong, ni mjamaa ako na power. So unapata most of the time, so motherland manze ni kitu ya maana. Most of the time unapata ile chakula yenye ulikula mtaani bana. Sisi ni watu wenye labda umelelewa na in a humble family, unaona. Ukilelewa in a humble family, that means most of the time ni balanced diet. Na nyinyi wasemi najua. So most of the time unapata kitu yenye una dish ni kitu proper, ni kitu yenye iko balanced. So unapata uko na energy na immune system iko high. Au hapa hivi unapata immune system yao kidogo tricks. Mtu ni mkubwa lakini kitu kidogo tu inamlemea. So anashanga form gani. Ndio hivyo bana. So tunachapa zoezi hapo. Na nimeamua manze niingie sasa kwa mkono kiasi ni stretch bana unajua. At least bana body lazima unde. Hakuna option, hakuna mwenye atakuundia. Si mchezo. Akasema pia niingie hapo hivi kwa upper chest. Ni kule pia kiasi ndio tuone venye itakuwa. So huko Saudia majamaa si kubaya. Kila mtu akona experience yake. So sitaki nianze kuongelea kila mtu naweza kusema ati Kenya mimi najua ni apply kwa kila mtu zi. Kuna mtu tangu akuje ajawahi change job. Ako tu job moja full time. So kila mtu ni bahati yake tu, mimi naweza sema tu hivyo. Kila mtu na bahati yake, but the important thing ni skuli unapanda ndege unatoka Kenya unakuja Saudi Arabia. Kuna kitu inaitwa mental preparation. So watu wangu, mwanzo nimemaliza ka session kangu ka zoezi hapo kiasi. So nataka nirudi nipumzike bana. Tuone venye itakuwa mzee. Tupa comment hapo. Kama kuna kitu unadai kujua, sema jo. Kama kuna kitu unadai kujua, sema ndio at least bwana nikucheze hiyo video, unajua. So kuachanua. Unajua lazima niwachanue niwapeleke na rada. Ya hii mtaa bwana kwa sababu watu ni wengi, umati ni mingi yenye itakuja. So lazima ni make sure bwana kila mtu amepata info. Oh, Mr. Nima. Hello. Say hi to my YouTube family. Hi. Are you good? Wewe ni best yangu anaitwa Nima. Ametoka kutia ndani.
Oi, katana. Oi, nakuaje? Wajama mnakumbuka ule katana mwenye tulikuwa na ile siku. Ndio huyo hapo hivi katana. Oh yeah. Umetoka ka break kiasi? Eh, nimetoka. Bas, tunaelekea hivyo chambers ama? Eh, tunaelekea zetu. Ah, safi. So ndio nilikuwa na chapia ya komba. Ndio tumemaliza kukula zoezi, so nataka niingie mta, niingie chambers. Ni pige kashawa kidogo. Lakini kabla hivi dai ishe, kumbuka kwamba health yako manze ina mata sana. So ishu yangu ya kushuti video, nilikuwa na shuti video manze ni wachanue. Ni wachanue ya kwamba ukikamuku Saudi Arabia, kuwa sure that mwili itakuja bila kupenda. So niwe uka rada na vitu zenye wadishi. Si hata huku Saudi Arabia, kila mahali mahali huko manze. Kula hivi hivi manze utapata, we kuisha. But kitu maini nilikuwa ni wachanue ni ya kwamba huku Saudi Arabia main food. Staple food huku ni mchele na kuku bana. Kwa hivyo ukuja huku kwa tu ready jo. Kama unwe ni mtu wa sembe kama mimi manze niliumia mbaya. Bro, kwani hizi inzi form zao ni gani? But anyways, I'll say till the next video manze, subscribe bana. Alafu ambia best yako, ambia best yake. Na ule best yake mwingine ya kwamba manze